Wingu la simanzi lilokumba mtaa wa Kamkuywa katika kaunti ya Bungoma baada ya kifo cha mwana boda boda Joseph Mabuya aliyewawa kinyama na genge la majambazi lilifika hatima kwa sherehe ya mazishi ya kuatua moyo. Wana boda boda walikilaani kitendo hicho huku wakimwaga mwenzao kwa madoido na visanga vilivyowaacha waombolezaji vinywa wazi. Nyongesa McLaren Steven, Sihendu TV, mtaa wa Kamkuywa, kaunti ya Bungoma.